afadhali tukue na zile potholes kuliko vile wametuletea umchanga. Hiyo mchanga walimwaga ni uchafu, sijui waliokota wapi. Sasa saa hii juu ya pikipiki na hizo maroli zinapita hapa zimefanya vumbi ikue worse. Hatuaniki nguo, watoto ni wagonjwa. Kwanza ukiona watoto wa Kamuguga primary wakitoka shule, walai utasikia aibu. Ama utasikia, utawaonea tu huruma. Venye wanabebana na hiyo vumbi. Na watoto unajua hawajui, wanakanyanga tu hivyo. Nikawa wanajienjoy. Sasa sisi tunataka barabara itengenezwe. Mara moja. Mara moja. Kutumia mchanga yenye ilikuwa inafaa. Juu yote iko na vumbi. Manyumba hapa majirani wanaria. Juu hata kwa nyumba. Gari ikipita hapa, gari moja hapa pikipiki. Vumbi inaenda kwa nyumba. Anatengeneza barabara ingine. Sasa hapa anakujia raw materials hapa Kahuru. Na ndio manake ametengeneza barabara, ameziba mashimo. Lakini hata akitengeneza barabara, vumbi iko bado iko.